ni rais wa kwanza ambaye amefika mikoa yote kwa wakati mmoja. Miaka mingine alikuwa tunaona zawadi inatolewa Ikulu, Dodoma, ama Dar es Salaam, lakini safari hii Mheshimiwa Rais ametuelekeza wakuu wa mikoa wote. Sio tutumie pesa zetu, ametuma fedha zake. Tukapokea na maelekezo makususi, mbuzi nunuliwe, mchele, mafuta, viungo vya kupikia siku hiyo, na shughuli zote hizi ambazo mnazoziona. Aliyetukutanisha hapa ni mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo naomba kipekee kwa niaba yake, leo angeweza kujigawa basi angekuwa mikoa yote ya Tanzania nzima, bara na visiwani. Lakini kwa sababu sisi ndio wasaidizi wake katika mikoa, niombe sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nilete mbele yenu zawadi iliyotoka kwa mama yetu kipenzi, ili na nyinyi kama baba wengine wote watafurahia na kusherehekea sikukuu ya Noeli ya kuzaliwa kwa mtoto Yesu Kristo, lakini pia na sikukuu ya mwaka mpya, basi na nyinyi muweze mkafurahi na kusherehekea na kumtukuza Mungu. Na sadaka hii ambayo mnaona ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wake wa makundi yote wanaenda katika ibada ya sikukuu ya Krismas wakiwa wanamshukuru Mungu, wanamuhimidi Mungu, na wakiwa na furaha na bashasha katika nyuso zao. Kwa hakika hilo ndilo ambalo Mheshimiwa Rais wetu alitaka kuliona, kwamba kuwe na tabasamu kwa wananchi. Tunamshukuru na tunamuombea maisha marefu na aepushwe na kila majanga yoyote. Tunamuombea kabisa hivi kwamba aendelee kutukumbuka, na tunamuombea awe na maisha marefu katika maisha yake. Amina. Tunasubiri kwa hamu hii siku ya leo. Kuona hivi, unaona kila mtu anatabasamu. Kuna wazee watu hapa wanapanyama, lakini leo wametulia. Unaona kuna kitu, kwa sababu serikali ya Tanzania inatusaidia sana. Na baba